Mwende! Thank you so much. Yes, oh my goodness. Ya, kutokelezea nayo. Mukopiti? By the way, DJ kuna kangoma alikuwa niekea Kinjaluo. But ni kama hakupata. Sijui kama mnakayua, jilani yangu alikuwa anakapenda sana. Sijui kana imbangwa. Ndes na mboyo mawie. Mnakaya? Simu nisaidie tafadhali. Ndes na mboyo. Ndes na mboyo. Andes ne ngamboyo kabuono. Kisumu na nguru. Uthima bear. Ndonge maepe ko check to yellow. Laburube ko check to yellow. Koruka okarua ko yellow. Yawa, ubronge na adena check. Sinasikianga wanaume wajaluo wanapenda tusichana tu yellow yellow. Kumaanisha mimi na hii nguo yangu nitatoka na umondi mbili. Unajua inakuanga dream ya msichana yoyote kwa life yake mara moja tu, hata kama ni mara moja, kundate a Luo man, because Luo men are very romantic. My goodness, mjipikia makofi. Amjafurahishwa na hiyo maneno? They are very romantic and generous. Kuna mwenye ashanisimamishia ngali mbele yangu tu. Akanisimamishia ngali, akaanza kuniongelesha kizungu. Ushaiongelezwa kizungu mpaka unajiuliza, huyu anajua anaongelesha mkamba kweli? Yaani unaongeleshwa kizungu, inakonga masikio yako, inamulundia. Alikuwa ananiambia, alikuja akasimama tu Mercedes Benz, akasimamisha kando yangu. Akaniambia, angal toto, Jabel, Aswito, I am so grieved. In fact, I'm mourning as I'm talking to you. Seeing a very beautiful Y chromosome. Walking, not even walking, gravitating. Parallel to my Mercedes Benz. And I asked myself, if I don't take any action, oh, what a shame. Mi kusema ukweli, hata hiyo lift si kupata. Njumi kitu tu nilielewa hapo ni hiyo parallel. Na excuse me, but this alini explain here, nikielewa kumbe huyu jamaa alikuwa anataka kunipea lift. Nikajiuliza, imagine, Kenya tu mzima, Kenya mzima, wanaume wote wanaumanga ukikula fia yao, huyu anaumwa ukitembea. Ladies, kusema ukweli, hata kama ako na watano, unaweza kata? Unafuata hiyo mlolongo ikutokea kwenye utatokea. Who cares? Alafu, kitu ingine napendia Luo men. In fact, they are tall, dark and handsome. Kambla wafanya hiyo definition. Hiyo sini Luo men. In fact, instead of kushinda wakituambia tall, dark and handsome, watoe hiyo watueke to Luo men. Njitukiaza kwa tall, utawaiona muya Luo mfupi. Utawaiona. Na ukipata, by coincidence, ukipatana na yeye, ata make sure hiyo ufupi ameikompensate na kitu ingine kubwa. Yeah, true, by the way, kama wallet kubwa. Ngali kubwa. Haya, tukienda hapa hivi kwa, tumemaliza na natolo, tukienda kwa ndaki. Of course, kutoka kwa mbaba, handi watoto, sini evidence. Sini evidence. Na watu wa Pokot, tunajua nyini na ilots. Tukumbaliane, tunajua nyini na ilots. Hapo vwa kwa tol ni sawa mko hapo, but hapa hivi kwa ndaka pana. Amu yuko yenyu ni navy blue. Haya, tukifika hapo kwa handsome, hiyo hata ikuangi kwa listi yangu, hiyo nilitoanga kitambo sana. Njoo, according to my mom, handsomeness ilipi nyumba. Tindio? Handsomeness ilipi nyumba. Lakini kuna kitu inafanyanga nisikie kulenjelea hiyo handsomeness. Kuna kitu inafanyanga nisikie kulenjelea. Kuna kamsemo kanasemanga, tukikalishana na mtu sana, munaanza kufanana. Munaanza kufanana. Ushaijiuliza, embu imagine tu, mimi nikikalishana na mtu kama smart njoka.
Ujue, chances are, either nitamufanana, ama tukutania hapa katikati. Zindio? Thank you so much, Kisumu. God bless you.